Jambo la kwanza ili Mungu akae ndani ya mtu, jambo la kwanza lazima umwamini Yesu Kristo. Uwe na imani ya Yesu Kristo ndani yako ya kweli. Alafu ufanye toba na matengenezo. Toba ya kweli na matengenezo. Nataka nikwambie haya mambo wengi tulikuwa tukihubiri kwa juju tu. Unaweza kuhubiri toba miaka mingi, nenda rudi, hujui maana yake wala huelewi maana ya toba. Unaweza kama tubuni, watu tubuni, yani ukakaa na watu wewe mwenyewe hujatubu na wao hawajatubu, mnaimba kama kasuku tu. Mpaka neema ya Kristo isimame. Mpaka kufumbuliwe macho ya rohoni, upate kujua na upate kufahamu, upate kuelewa. Hapo ndipo utakuwa umetubu kweli kweli na utakuwa umetengeneza kweli kweli. Sema amina kwa jina la hai. Inasema ni mpaka umwamini Yesu Kristo na kufanya toba ya kweli na matengenezo. Sasa toba na matengenezo, sema amen, ina maana ya mambo kadhaa hapa. Toba na matengenezo inahusisha, jambo la kwanza, hatua ya kwanza inahusisha kuacha. Hebu sema amen. Amen. Kuacha. Maandiko yanasema hivi, kama mtu akinifuata, asipomwacha mmewe, asipomwacha mkewe, asipoacha mashamba, asipoacha ndugu zake wa kike na wa kiume, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Unajua hiyo ni maana, haina maana ukiokoka kumwacha mume wako sasa uwe peke yako, au mke uwe peke yako. Ana maana kwenye fikira, kwenye nia, kwenye mtazamo wa kwanza awe Mungu. Manake mume atembee kwenye wazo la Yesu, mke atembee kwenye wazo la Yesu, mtoto atembee kwenye wazo la Yesu, iwe ni mzazi iwe ni yeyote atembee kwenye wazo la Yesu. Akiwa nje ya wazo la Yesu, uwe tayari kufarakana naye. Ndio linatimia ile neno Bwana Yesu anasema, nimekuja duniani nimetupa moto. Kwa maana katika nyumba moja watakuweko watu watano, wawili kwa watatu wanafarakana. Atafarakana baba na mtoto, mtoto na babaye, mama na mkeo, hivyo watafarakana. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa umempata Yesu, ameingia ndani yako. Yeye ni ufalme, yeye ni mamlaka, ana mfumo na utaratibu wa maisha tofauti na mfumo wa kibinadamu na mawazo ya kibinadamu. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kuna namna unapokea ufalme, unapokea mamlaka, unapokea uwezo ambao ni maisha pekee. Jinsi utakavyotembea, jinsi utakavyoenenda, jinsi utakavyofanya, na huo ufalme na hiyo mamlaka inatembea katika kila eneo la maisha yako. Iwe unalima, liko wazo, lazima utembee kwenye wazo la Yesu, kwenye kanuni na taratibu za Yesu. Iwe unafanya biashara, iwe unafuga, kama ni ndoa, hautatembea tena kwa taratibu za mila na desturi na kawaida za wanadamu. Utatembea kwa mfumo wa Mungu aliye hai. Ndio maana nimekuambia kwamba kwenye toba kuna kuacha. Viko vitu kabla hujaokoka ulikuwa navyo, ulikuwa unavifanya, ulikuwa unavitenda. Ukiokoka uwe tayari, Mungu anakuambia hiki sio cha kwangu, ingawa ulikuwa nacho. Hiki sio cha kwangu, ingawa ulikuwa. Ndio maana kuna watu waliishi na wake, walipookoka iliwabidi waache wake. Kuna watu waliishi na waume, walipookoka ilibidi waache waume kabisa. Yaani hiyo sizungumzii ile yako, nazungumzia kuacha kabisa. Kwa mfano, mtu ameokoka, yuko kwenye mitara, akakuta kuna wake wawili watatu mbele, na yeye amekuwa wa pili, watatu, wangapi, na hao wote wanaishi wapo. Ina maana akimtaka Yesu lazima aache. Sema amina kwa jina la hai. Haleluya, wateule wa Bwana Yesu. Kuna kuacha. Mtu alikuwa anafanya biashara ya bangi, biashara ya magendo. Tumejifunza kwa habari ya vipodozi. Umeokoka, ulikuwa unafanya biashara ya vipodozi, hayo makarolaiti, ni duku naro. Unapotaka Yesu lazima uache hayo mapodozi. Amen. Ukitaka utembee na mapodozi, utembee nayo, mbingu hutaikuta, wala Yesu atakaa ndani yako. Kwa hiyo kumwamini Yesu kikamilifu kunahusisha toba ya kweli. Toba ni kuacha. Kuna vitu ulikuwa unavifanya, kuna vitu ulikuwa unatembea navyo, kuna vitu ulikuwa unavinena, ulikuwa unavitenda. Lazima ujue sasa kwamba je, hiki ni chema, hiki si chema. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kukubainishia, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni
kushuhudia kwa habari ya haki, kweli na hukumu. Mioyo yenu isipohukumu na ujasiri.